Kufuatia ripoti mbalimbali za vyombo mbalimbali vya habari duniani, lakini vile mashirika ya haki za binadamu kutaja idadi ya vifo halisi vya waandamanaji pamoja na maafisa wa usalama katika maandamano ambayo yaliikumba Irani siku za hivi karibuni, bado hakuna ripoti za moja kwa moja au ripoti halisi zinazoelezea ni kwa jinsi gani raia waliweza kupoteza maisha, idadi yao lakini vile hata vikosi vya usalama, idadi ya maafisa wa vikosi vya usalama ambao walipoteza maisha katika maandamano makubwa ambayo yalifanyika nchini Iran, yakichagizwa na hali mbaya ya kiuchumi na ugumu wa maisha kwa wananchi, hadi baadaye kuwa maandamano ya kuupinga utawala wa kidini wa nchi hiyo. Sasa karibu mtazamaji, tuangazie kwa kina uhalisia wa idadi ya vifo ambavyo vilitokea kiujumla katika maandamano ambayo yaliikumba nchi ya Irani. Kwanza kabisa, maandamano haya yaliweza kuanza tarehe 28 mwezi Desemba mwaka 2025, ambapo yalianzia jijini Tehran, ukiwa ni mji mkuu wa Irani, ambapo wafanyabiashara wa soko kuu la Bazar na maduka ya vifaa vya kielektroniki waligoma kabisa kufungua maduka yao kupinga kuanguka kwa thamani ya sarafu ya Irani, Rayo, na hali ngumu ya maisha, kwa sababu ilifika sehemu Rayo milioni 1.5 ni sawasawa na dola moja ya Kimarekani, na hii inachagizwa kutokana na vikwazo ambavyo taifa la Marekani lilikuwa limeviongeza kwa taifa la Irani. Yani ilifika sehemu sasa maisha ya wananchi wa Irani yanazidi kuwa magumu kutokana na vikwazo vya mataifa ya kimagharibi. Tarehe 31 Disemba 2025, siku 2 tu au 3 baada ya maandamano kuweza kuanza, vifo vilianza kuripotiwa, ambapo maandamano katika tarehe hiyo yalianza kusambaa nje ya mji mkuu na kuingia katika mikoa mingine. Serikali ya Irani iliamuru kufungwa kwa shughuli katika mikoa 21 kati ya 31 ili kudhibiti hali ya maandamano, ambapo hapa sasa vikosi vya usalama vikaanza kuingia barabarani kuanza kuwadhibiti waandamanaji kwa kiasi kikubwa sana. Sasa maandamano yakawa yanazidi kuwa makubwa, ikabidi nguvu ya vikosi vya usalama ianze kutumika ili kuweza kudhibiti waandamanaji. Katikati ya maandamano yale wakaonekana waandamanaji wakiwa wana silaha. Hapa ndipo serikali ya Irani ilipokuja kustaajabu kwamba waandamanaji wanaandamana, lakini vikosi vya usalama pia vinashambuliwa na waandamanaji kwa kutumia silaha za moto. Hapa nikimaanisha bunduki, bastola na silaha nyinginezo. Sasa ikaanza kuibua sitofahamu kwamba hawa ni nani ambao amewapa silaha, walikuwa nazo kwa malengo gani? Ndo Irani ikaanza kufanya upelelezi na kubaini kwamba kumbe kulikuwa kuna Mossad ambao walipenyezwa pamoja na CIA. Manake sasa ni Marekani pamoja na Israel walikuwa wamehusika kwa kiasi kikubwa sana kumobilize yale maandamano nchini Irani, na pia baada ya kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kueleza kwamba ikiwa serikali ya Irani itaua waandamanaji, basi Marekani haitasita kuweza kuchukua hatua dhidi ya serikali ya Irani. Kwa hiyo kwa maana kwamba serikali ya Irani ikaja kugundua kwamba kumbe hata hivi maandamano ambavyo yanazidi kuendelea, waandamanaji wakiwa na silaha, kumbe ni mpango ambao umetengenezwa na Israel na Marekani ili onekane kwamba kuna vifo vingi vimetokea, na mwisho wa siku Marekani ipate sababu ya kushambulia Irani, baada ya kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kuweza kueleza kwamba ikiwa serikali itaua waandamanaji, basi wako tayari kuwasaidia waandamanaji. Trump alikuwa akieleza mara nyingi sana kwamba msaada uko njiani, tutawasaidia. Anampa onyo Khamenei, anawapa onyo viongozi wa Irani. Kwa hiyo viongozi wa Irani wakabaki kwenye sintofahamu kubwa, na vikosi vya usalama vikaanza kufanya upelelezi, huku mauaji ya waandamanaji yalikuwa yanazidi kuendelea katika maandamano hayo. Sasa hali ilifika sasa ikaja kuwa mbaya sana. Kila shirika la haki za binadamu duniani linatoa takwimu zake. Serikali ya Irani ilichokifanya, ikaamua kuzima interneti nchi nzima ili kuzuia taarifa za uongo zisiweze kusambazwa, lakini pia hata zile picha na video ambazo zilikuwa zinachafua taswira ya Irani zisiweze kusambazwa kimataifa. Kwa hiyo ikaamua kuchukua udhibiti wa interneti ili kupunguza taharuki lakini na hofu kimataifa kwa maadui zao. Lakini hiyo haikutosha. Elon Musk kupitia Starlink
mtandao wake huo akaweza kupeleka interneti kule Iran. Bado maafisa nchini Irani wale wa kuhusika na kitengo cha upelelezi ma cyber security wakaweza kufanikiwa kuweza kuzima mtandao huo katika taifa la Iran. Ikaibua hofu kwamba walikuwa na uwezo gani, na walikuwa ni maafisa wanawake ambao walifanya hicho kitendo. Kwa kweli ilishangaza dunia kwa ubora na uthabiti wa teknolojia ya Irani ulikuwa wa kiasi gani. Walijidhihirisha kwamba wao sio watu wa kawaida, na waliudhihirishia ulimwengu kwamba Irani wana kila aina ya watu kwenye teknolojia. Hiyo haikutosha. Sasa ripoti mbalimbali zikazidi kuweza kusambaa, huku kukiwa mna mtandao Irani, lakini vifo vinaripotiwa. Mfano, mashirika ya haki za binadamu ya Hechirana waliripoti kwamba hadi kufikia sasa hivi zaidi ya watu 4,000 wameuawa, yani takribani wamefika 4,029 wameuawa, wakiwemo watoto na maafisa wa usalama. Lakini Iran International na CBS News kutoka Marekani walisema kwamba zaidi ya watu 12,000 wameweza kuuawa, na kusema kwamba takwimu hizi zinatokana na ripoti za siri za mahospitali na mashahidi ambao wamepenyeza taarifa hizo. Lakini gazeti la The Sunday Times la Uingereza lenyewe likaripoti kwa kusema kwamba hadi kufikia sasa ni watu takribani 16,500 mpaka 18,000 wameweza kuuawa. Wamedai kwamba ni ripoti kutoka kwa mtandao wa madaktari ndani ya Irani ambao wameeleza. Kwa hiyo bado unaona hapo kwa kuna mkanganyiko. Yani hadi sasa hivi pia kuna mkanganyiko kwamba idadi kamili ya vifo haieleweki ni gani ya vifo vya waandamanaji pamoja na maafisa nchini Irani. Video mbalimbali zikaanza kusambaa, watu walikuwa wamepata access, wakaanza kusambaza video za miili ya waandamanaji. Kwa hiyo ikaibua taharuki kubwa. Irani ilikuwa kwenye pressure kubwa sana kimataifa dhidi ya maandamano yale. Yalikuwa ni maandamano makubwa, hata yale mwaka 2022 hayakuyafikia maandamano haya, kwa sababu watu waliharibu mali za umma, watu waliingia barabarani, wakariot sana, wakapambana na vikosi, na hivyo walikuwa na silaha, basi ikawa ni purukushani sana, hali ikawa ni shida sana. Baadaye serikali ikaja kutoa tamko kwamba wamekuja kuchunguza na kujua kwamba kumbe sasa wanaohusika katika hayo maandamano ni Marekani pamoja na Israel, na kupitia wizara ya mambo ya nje ya Irani ikiongozwa na waziri mwenye wizara Abbas Araghchi, aliwaita mabalozi wote katika taifa hilo, akawaweka pamoja, akafanya na maongezi, kisha wakadisplay zile video ambazo zilikuwa zinaonyesha baadhi ya magaidi ambao walikuwa wanaua waandamanaji. Havikuwa vikosi vya usalama. Sasa Irani ikafanikiwa kuweza kudhibiti yale maandamano. Yani ikadhibiti kabisa maandamano, yakawa yamekwisha nchi nzima. Viongozi wakawa wanakuja wanailaumu sana Marekani, wanailaumu sana Israel. Na Khamenei aliongea kwa uchungu mkubwa sana akisema kwamba mataifa ya nje yanawatumia watu vibaya katika taifa la Iran ili kuchafua taifa lao, na akasisitiza kwamba wajenge umoja na mshikamano kuliko kuchafua taifa lao. Lakini serikali ya Iran ikaja ikasema kwamba kiukweli waliouawa ni maelfu kadhaa, ambaye kiongozi Ayatollah Khamenei ambaye ni kiongozi mkuu amekiri vifo vya maelfu ya watu. Alikiri hivyo, lakini hakutaja idadi ya vifo kamili. Na kinachosababisha serikali nyingi kwenye maafa kama haya kutoeleza idadi kamili ya vifo, hata pia kwa Irani, kwa nini hawakueleza idadi kamili ya vifo, ni kwa sababu moja ni kuzuia hasira ya wananchi kuongezeka, lakini mbili ni kulinda taswira ya kimataifa, lakini tatu ni udhibiti wa maelezo ya tukio, lakini nne ni kuweka tunasema ni kuweka ile giza la habari, yani kwamba watu wasiwe na minongono mingi, wasianze create imagination nyingi, create story nyingi, wanahabari pia, ili kuweza kuchafua taifa. Kwa hiyo Khamenei alifanya kitu ambacho kilileta ile harmonize katika taifa la Irani, ili basi kuzuia pressure kimataifa, ili hali taifa lao tayari lilikuwa kwenye uangalizi mkubwa na Israel pamoja na Marekani na jumuiya ya kimataifa na mashirika mengi ya kutetea haki za binadamu yalikuwa yakitazama Irani kwamba itakabiliana vipi na waandamanaji. Wenyewe wakiita kabisa huo ulikuwa ni uhalifu na hayakuwa maandamano. Kwa hiyo sasa unakuja kupata picha kamili na idadi kamili ya waliofariki sasa ni kwamba ni maelfu tu. Namba inabaki kuwa ni maelfu wameuawa, lakini hakuna idadi kamili inayothibitisha kwamba ni maelfu labda wangapi. Kwa hiyo mashirika yote haya yameeleza taarifa ndio kwamba idadi fulani
ndiyo ambayo imepatikana hadi hivi sasa ya waliouawa kwenye maandamano, lakini hakuna uthibitisho rasmi wa kitaalamu ambao umeonyesha wazi kwamba idadi kamili ya waliofariki ni hawa, na uthibitisho wa kuthibitisha hivi na hivi. Kwa hiyo mtazamaji, nadhani hapo utakuwa umepata picha sasa na sura kwenye taswira ya idadi ya vifo kamili vya waandamanaji katika maandamano ambayo yaliikumba nchi ya Iran hadi hivi sasa. Sasa hivi hali ni shwari, shughuli zinaendelea kama kawaida, japo bado internet imekuwa ni changamoto, lakini bado shughuli zinaendelea kama kawaida. Na juzi tu hapa serikali ilifanya mazishi ya maafisa wake pamoja na waandamanaji kadhaa ambao miili yao ilitambuliwa, basi maisha yakaendelea kama kawaida. Lakini vile vile waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameeleza wazi kwamba suni tu hivi karibuni kwamba internet itarejeshwa nchi nzima. Basi mtazamaji wetu, tension ikiwa inaongezeka Mashariki ya Kati, mzozo kati ya Iran, Marekani na Israel bado ukiwa kuna joto la hapa na pale, tutaendelea kufuatilia kwa kina ili tukujuze yote ambayo yatajiri katika sakata hili. Cha msingi tu ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.